Sasa ejo, bado umeweka hivyo? Kwani umechapwa? Unaona nikilia. Kazi umeniletea. Kai sijabai kitu, tumbaba hatujalipwa. Acha uongo, niliona nikisitaa pesa changu. Yaani nakupeanga simu ucheze game, unenanga kuangalia message zangu. Tutaona, tutapatana. I know, lakini wache hiyo tabia kabisa. Sawa. Tutafuta job ni gani? Ati job? You are so young to be employed. Nani ataajiri mtu wa 6 years? Usinione hivi hivi, niko na skills mingi sana. Kwanza nitaanza na job yangu. Haya, kwani umetumia nini? Auwezani na kazi ya masaj? Hiyo ndio nzuri, siwezi sote. Haya, mbona unasema hivyo? Nitakuwa nikipata tips. Ulijulia wapi maneno yote? Wewe ni mdogo sana. Wapi nini mtu? Wapi? Dunia gani? Hebu kwanza tuende nikakupea maziwa. Unajua kesho ni mimi nitakuja. Hebu tuende kwanza nikakupea maziwa.